Mimi msani wa mtaa, mimi msani wa mtaa. Mtaa nyumbani nacho ufala, umeingia kwa nini? Wewe pia unaweza imba. Nakwambia napatia idea. Hii ni siri. Pia unaweza imba na wit kwa plot yenu peke yake. Hata walai. Hata hizo. Ndio kama naiba kwanza. Tena ni ufala umeanza vizuri. Ni ufala. Cheki, angalia hivi. 125k subscribers. Wewe za fikia hakuna disubscriber aje. Wewe za fungua. Itape miaka 2 bila subscriber. Vitu ni kupeleka pole pole. Ile siku nitaingia hivi studio alai. Nimechapa tu ngoma ya kwanza. Edit kulamba lolo ni nini? Ilichukua miaka. Cheki brother. Ilichukua tu wiki. Wakachapa. Hujamtumia njekesha. Ataenda ingia studio. Studio gani? Sasa hizo liko wapi? Sina badala sikia ile studio nyingine iko hapa ipo Roma sijui mnaijua. Ila kuna mapicha. Eh, picha zao ziko smart by the way. Lakini lakini bro. Sasa di look. Nini ni maana ile siku gani? Hebu cheki dread kwanza ziko na madandarusi. Hebu cheki kwa nini? Madandarusi, karu ni yoga. Ndio kwa pamoja anajifanya msanii tu ya kwenda. Umepenya mnenye mnasikia harufu. Teke boa cheni zenyu. Mmenipata hapa pole pole nikiandika ma lyrics zangu. Acha mimi nikwambie kwa mtu ambaye au gani na anavaa masika za kuoga. Jiendea di mimi. Msanii lazima uoge. Kani dread man, dread si kitu man. Hizi ndio magic senga. Magic senga. Magic senga ni. Magic senga sasa hizi man. Cheki mtaniacha, mtaniacha. Tafuta job, tafuta vaa, kwenda utafute form wewe. Saka form. Hizi si zile jacket za wale wasiuza mikate maziwa asubuhi. Eh jo. Fine. Brother saka form, saka form. Saka form. Msanii, msanii kulipi. Nani? Pati pati za. Watu ya maana bana. Za 10. Vijana wa siku hizo ya shida ni moja. Ati wataki kuchoka wataka kuatijua jue. Ati wangu ati never give up. Never give up. Harmonize walijengea. Hiyo walijengea tu. Hiyo. Adhani ati adhani ni ethic. Hiyo anasikia ni biashara. Ethic. Kwanza ni biashara. Kuuza mandola maana hawa wasanii wanatuangusha mandola kama mtakao ati slippers anavaa slippers ndio pakumuzia za kuoga tena ndio moja msemo mwenyewe luka amevata ifiki sio tatu alafu kwanza tujenge mashawa hapa hivi maana hawa watu wanafuatuosha eh bana unaona kwa mimi napanga mradi ya kuweka unaona hivi venye iko hivi nika tu bafu tupu na kisu mingine hapo hivyo. Ni hapo kando. Meka tu sibeza kuza masponge na sabuni. Bas. Mimi sio mimi mpole. Akuja yeye kwenda kushanda. Ikizidi sana. Ikizidi sana. Anakuwa mengara. Ngoja kwa ikizidi sana. Namrudia white wash na steel wire. Ingia huko ndani. Oga. Baka usafike. Na nyaunya. Ra. Ra. Hapo jana utaki maji. Buda. Choking. Wewe cheki jipangane man. Baadaye. Kila mtu anapanga.
the Sudam, see what I'm going Bagama. Hey, bro, John. What are you? Walaini nilikutana na wale watu walipata pale nikichora ngoma sijui wa ile group sijui tia na boni wale. Wale mafala. Oh sikieni mimi mchomea kusu crocs man. Ati zote wanaona panga cross sijui wanawake sijui kuna mdomo. Wone wako na nini kuko na nini hapo kwa mungu. Hado aliniudhi. Sami wao nilipata pale zote wananiambia mara ngoma zako zitaichukua studio, mara watu wa plot studio watakusifu. Unacheka, like unacheka seriously. Ati ngoma zako zitaishi tu kwenye peke yake. Imagine. Hapo ndio mwingine tena sijui anaishwa nani, anaanza kushika dread zangu. Ati sijui mara. Huko mwingine utaiso. Utaiso mwenye kuja wa passport huyo, ugangi huyo. Kumbe pia hoge hiyo gangi. Ah, akopale sijui mara madread zangu. Kumbe sio gangi. Rasta za waogi. E bwana mafinyozi siko nanyolewa. Utatoroka. Alafu mwingine anapata nimevaa slippers. Kwani lazima mtu atembee na viatu kila time? Wewe unashukuni swale. Sindio? Ule msem big ka big show, sindio? Ule. Sadi. Lele sura yake nimeparara. Sasa nilisikia ile ambayo tamparara sura ka sukuma. Eh mimi unayo mimi. Lakini yeye lakini tuko tu serious. Acha kutema si kwa sababu kuoga tena ile msa. Hata hizo. Hizo za kuoga lakini. Sasa tena unarudi wapi? Sipo uingie kwa nyumba. Sasa si hivi sasa kwa nyumba. Eh baki tu hapo. Wewe ndo change hizo. Unaanza kuoga.